Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wingi wa fadhili zake. Karibuni sasa tuendelee tena na mwendelezo wa masomo yetu ya patakatifu na mpango wa ukombozi. Patakatifu na mpango wa ukombozi. Liko somo mbele yetu lenye kichwa kinachosema walinzi katika Sayuni. Walinzi katika Sayuni. Na ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, mchungaji Fulgens Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaendelea zaidi, basi tuombe. Baba yetu mwema, mwingi wa rehema, ni wasaa mwingine tena mimi na mtazamaji tunajiweka wakfu. Tunahitaji kujifunza, lakini tufundishe wewe mwenyewe. Neema yako yatosha. Asante kwa wingi wa fadhili zako kwetu, kwa jina la Yesu, amin. Somo lililo mbele yetu ni walinzi katika Sayuni. Mwendelezo wa masomo haya ya patakatifu na mpango wa ukombozi. Somo ni walinzi katika Sayuni. Natamani tusome pamoja kitabu cha Ezekiel sura ya 33 mstari wa 1 mpaka wa 9. Ezekiel 33 mstari wa 1 mpaka wa 9. Nachukua Biblia sasa ili tusome pamoja. Ezekiel 33 mstari wa 1 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasomeka hivi. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako waambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumuondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Akiisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake, lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumuonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimuonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako.
Katika Ezekiel 33 mstari wa 1 mpaka wa 9 wanatajwa walinzi. Kumbe walinzi kazi yao ilikuwa ni kuona hatari inayokuja na kupiga tarumbeta kwa mlio maalum ili kuwaonya watu. Sasa mlinzi asipowaonya watu na hao watu wakafa katika uovu wao, sawa, wamekufa katika uovu wao. Lakini mlinzi ambaye hakufanya wajibu wake kuonya, damu ya hao watu waliokufa katika uovu kwa sababu ya kutokuonywa na mlinzi itatakwa mikononi mwa huyo mlinzi. Lakini mlinzi akifanya sehemu yake, akatoa maonyo na watu wasiposikia maonyo watakufa katika uovu wao, damu zao zitatakwa mikononi mwao wenyewe. Mlinzi atakuwa yuko salama na wakisikia maonyo wataokolewa. Kwa hiyo kazi ya mlinzi ni kupiga tarumbeta na kutoa maonyo. Na mstari wa 7 unasema, mstari wa 7 Ezekiel 33 unasema hivi: basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Basi wewe mwanadamu, wewe mchungaji, wewe kiongozi wa kanisa, wewe mwinjilisti, mzee wa kanisa, mhubiri, mfundishaji wa neno, nimekuweka kuwa mlinzi katika kanisa langu. Mungu anasema basi ukawape watu maonyo. Somo: walinzi katika Sayuni. Walinzi katika Sayuni. Sikia kitabu hiki cha Pambano Kuu. Unaona kwenye skrini yako hapo, hiyo nukuu inapatikana hapo, tumekuwekea. Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 256, ni sura ya 17, wajumbe wa asubuhi. Nabii anasema ilikuwa muhimu watu waamshwe na kujulishwa hatari inayowakabili, kuwa walipaswa waamshwe ili wajiandae kukabiliana na matukio makubwa yanayoshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema. Nabii wa Mungu anatangaza, kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili? Kwa hiyo kumbe tunaona katika zama za kati, wakati wa William Miller, ilikuwa muhimu wale watu waamshwe. Waliamshwa nini? Kilichowaamsha? Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulipokataliwa, wale waliokataa huo ujumbe walipotea gizani, walikataliwa na Mungu, hawakuamshwa. Kwa hiyo waliopiga tarumbeta, wakina William Miller na wengine wachungaji walioitikia wito wakaungana na kina William Miller, wao walisimama kama walinzi waaminifu. Walipiga tarumbeta, waliokataa waliangamia kwa uovu wao. Lakini wale wachungaji wakati wanapiga tarumbeta ya kuwatolea onyo, wakati wa ujumbe wa malaika wa kwanza, wachungaji wengine walikuwa wanahubiri amani, amani na salama. Damu ya wale watu waliopotea iliwekwa juu ya wale wachungaji. Ujumbe wa malaika wa pili vivyo hivyo. Waliokataa ujumbe wa malaika wa kwanza hawakustahilishwa kubeba ujumbe wa malaika wa pili, na hawakuweza kuelewa, walipotea gizani. Wajumbe walitoa ujumbe, walinzi waaminifu walipiga tarumbeta kwa mlio maalum. Waliokataa wakaachwa gizani, waliosikia onyo wakaokolewa. Yesu alipohama chumba cha kwanza akaingia chumba cha pili, mlango ule ukafungwa, wengine wakafungiwa nje, wengine wakafungiwa ndani. Waliokuwa tayari wakaingia harusini, ndivyo Biblia inavyosema. Wakaingia harusini, maana yake walikuwa tayari kumfuata Bwana wao katika chumba cha pili cha patakatifu kwa imani, na walikubaliwa mbele za Mungu. Sasa tuko kwenye kipindi ambacho ujumbe wa malaika watatu unapaswa kuhubiriwa. Vivyo hivyo walinzi waaminifu watatoa onyo kwa watu wa Mungu. Kanisa la Waadventista wa Sabato, kabla ya kubeba ujumbe huu kupeleka huko nje, walinzi wasio waaminifu wataimba amani, amani na salama. Badala ya kupiga tarumbeta kwa mlio maalum kuashiria hatari, vita, hatari inayokuja, wanapiga tarumbeta kuashiria amani na usalama. Kumbe Mungu hakusema amani. Angalia,
Inapaswa watu waamshwe, wajiandae kukabiliana na matukio makubwa yanayoshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema. Wako wapi walinzi? Wapige tarumbeta kwa mlio maalum. Somo ni walinzi katika Sayuni. Tusome katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya kwanza, sura ya 10, inasema sauti nyikani, ukurasa wa 80, ukurasa wa 81. Narudisha Biblia sasa, nichukue kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Hii Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya kwanza, viko viwili kama unavyoona hapa, ni UPH, ni Ufunuo Publishing House. Hili ni toleo la mwaka 2020. Nasoma ukurasa wa 80 na 81. Roho nabii nasema, aliwaona watu wake wakidanganyika, wakiwa wameridhika na wakiwa wamelala katika dhambi zao. Alitamani awaamshe waishi maisha matakatifu. Ujumbe aliopewa na Mungu ulikusudiwa kuwaamsha kutoka katika ulegevu wao na kuwafanya watetemeke kwa sababu ya uovu wao mkubwa. Kabla mbegu ya Injili haijapandwa kwao, lazima kwanza mioyo yao ilainishwe. Kabla ya kutafuta dawa ya kuponya kwa Yesu, lazima kwanza waamshwe na kuona hatari inayowakabili kutokana na majeraha ya dhambi. Huyo ni Yohana Mbatizaji, alipewa ujumbe. Sasa Yohana Mbatizaji alitangulia kutengeneza njia kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo ujio wa Yesu mara ya kwanza, huduma ya Yesu duniani. Kabla huduma ya Yesu duniani hajafika wakati wake ama hajapata mafanikio, ilipaswa Yohana Mbatizaji kwanza atangulie. Na Yesu alibatizwa na Yohana huyo Mbatizaji mwaka 27, miaka 3 na nusu, akafa mwaka 31 AD. Ndipo alipopaa mbinguni, akaanza huduma ya Yesu katika hekalu mbinguni. Sasa aliyetangulia kutengeneza njia ya ujio wa Yesu mara ya kwanza alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo Yohana alipewa ujumbe kuandaa watu kwa ajili ya Masihi. Leo hii wako watu wakiwa katika roho ya Elia, wakina Yohana Mbatizaji. Mfano wakina Yohana Mbatizaji, hao ni walinzi waaminifu kama alivyokuwa Yohana Mbatizaji, na kwa sifa wanafanana na Yohana Mbatizaji. Wanafanya matengenezo ya afya, ni waaminifu, ni wa kiroho, wanasimama na neno la Mungu, hawana kona, wamenyooka, ujumbe wao umenyooka bila kujali nani anasema nini. Hoja ni kwamba Mungu amewatuma kusema na watasema, wameambiwa wakatoe maonyo, watatoa maonyo. Wapo watu mfano wakina Yohana Mbatizaji, kazi yao ni kuandaa njia kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Watu hao wanapaswa kuwa na ujumbe wa aina gani? Ujumbe wa aina gani? Tujifunze kwa Yohana Mbatizaji, hakutakuwa na tofauti, historia itajirudia. Ukurasa wa 81, kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya kwanza, sura ya 10, sauti nyikani. Mungu hatumi wajumbe wake kupeleka ujumbe kwa watu ili kuwafurahisha wenye dhambi. Hatoi ujumbe wa amani ili kuwaliwaza wasio na mioyo safi katika usalama wa hatari. Anaweka mizigo mikubwa katika dhamiri ya mwenye dhambi na kuichoma roho kwa mishale ya usadikisho wa hatia. Malaika hudhihirisha adhabu za Mungu wazi ili kuwafanya watu waone haja ya kutubu na kuepuka adhabu hizo. Kisha mkono ule uliotubisha watu hutuliza tena. Sauti ambayo ilikemea dhambi na kukishusha kiburi na nia ya kutafuta makuu inaulizwa kwa huruma nyingi, wataka nikufanyie nini? Kwa hiyo Mungu huwa hatumi maonyo katika ujumbe wa kuwaliwaza watu katika dhambi zao. Lazima wajumbe wanaotumwa na Mungu, walinzi waaminifu, wawe na ujumbe ulionyooka, unaochoma mioyo, unaokata kama vile upanga ukatao kuwili, kuwafanya watu waondoke kwenye comfort zone, kuwafanya watu waamke kutoka kwenye usingizi wao
Ndivyo alivyowatuma wakina William Miller na ujumbe wa malaika wa kwanza. Ndivyo alivyotuma wajumbe na wakina Miller na wengine katika ujumbe wa malaika wa pili. Na hivyo ndivyo wanavyotuma ujumbe wa malaika wa tatu. Na hivyo ndivyo atakavyotuma wajumbe kwa ujumbe wa malaika yule wa 4 anaposhirikiana na jumbe zile za malaika wa tatu. Na hatimaye kilio kikuu, onyo la mwisho kwa ulimwengu linapotolewa. Lazima ujumbe uwe umenyooka. Maonyo ya Mungu huwa hayaji kwa kubembeleza. Katika hali tuliopo sasa, kanisa la Waadventista Sabato tumelala usingizi, tumekuwa vipofu, hatuoni, tunacheza kwenye dhambi, tunagaragara katika uovu. Lazima watokee wajumbe wa aina ya Yohana Mbatizaji, wakemee dhambi mpaka dhambi za viongozi ziseme wazi, ili hata hao viongozi watambue kwamba wanakosea na waisikie sauti ya Mungu inayowaita kwa rehema nyingi, wageuke, watubu na kuacha dhambi. Kwa lazima wawepo wakina Yohana Mbatizaji kuamsha watu wa Mungu, kuamsha Israeli ya sasa iliyolala katika uovu na dhambi nyingi. Lazima watu waamke ili wajiandae kwa ajili ya kukabiliana na matukio makubwa yanayoshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema. Walinzi katika Sayuni. Pambano kuu unaiona kwenye skrini yako hapo, nukuu. Pambano kuu UPH 2023 ukurasa wa 257, sura ya 17, wajumbe wa asubuhi. Nabii anasema, kuandaa watu kusimama katika siku ya Mungu, kazi kubwa ya matengenezo inapaswa kufanyika. Mungu aliona kuwa watu wengi wa watu wanaodai kuwa ni watu wake walikuwa hawajengi kwa ajili ya umilele, na katika rehema yake alikuwa karibu kutuma ujumbe wa onyo na kuwaamsha watoke katika hali yao ya kuzubaa na kuwaongoza katika maandalizi ya ujio wa Bwana. Hiyo ni zama za kati, wakati wa ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili. Vipi sasa kipindi hiki tumekaribia sana kuja kwa Yesu mara ya pili? Je, Mungu aendelee kubembeleza watu katika uovu? Hapana. Lazima watatumwa wajumbe wakiwa katika roho ya Elia nabii kwenda kutoa maonyo kwa kanisa lake kwanza. Kipindi cha hukumu ya upelelezi kwa walio hai inayoanza kwa Waadventista wa Sabato, lazima wawepo wakina Yohana Mbatizaji wa kuwaonya Waadventista wa Sabato ili kutengeneza njia kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili, ili hawa watu sasa wasimame warudi kwenye huduma hii ya patakatifu, waweze kusamehewa dhambi zao, waweze kutakasika ili waubebe ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu. Walinzi katika Sayuni. Sasa swali linaulizwa, nani awaamshe na kuandaa watu wa Mungu? Pambano kuu UPH 2023 ukurasa wa 261, sura ya 17, wajumbe wa asubuhi. Nabii anasema, nukuu naiona kwenye skrini yako, ni kwa hao wamtazamiao ambao Kristo atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa wokovu. Waebrania 9:28. Kama vile habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi ilivyokuwa, ujumbe wa ujio wa pili haukuwekwa mikononi mwa viongozi wa kidini wa watu. Maandishi mekundu hayo. Narudia tena. Kama vile habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi ilivyokuwa, ujumbe wa ujio wa pili haukuwekwa mikononi mwa viongozi wa kidini wa watu. Kwa hiyo sishangae hata sasa kuona wachungaji walio wengi na viongozi wa kanisa wengi wanapinga ukweli wa sasa. Unabii unatimia. Tuendelee kusoma hiyo nukuu, maandishi hayo ya kijani. Walishindwa kudumisha uhusiano wao na Mungu na walikataa nuru kutoka mbinguni. Kwa hiyo hawakuwa sehemu ya watu wanaoelezwa na Mtume Paulo, bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Wathesalonike wa kwanza 5:4-5. Sasa angalia, walikataa nuru kutoka mbinguni. Unaona hapo kwenye maandishi ya kijani imeweka kwa herufi kubwa, walikataa nuru kutoka mbinguni. Ni nini kinachoelezwa hapa? Wale viongozi wa makanisa, viongozi wa kidini, wachungaji, wakati wa kuhubiriwa kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, walikataa nuru kutoka mbinguni. Ujumbe wa marejeo ya Yesu haukuwekwa kwao, wakapewa ujumbe huo watu wa kawaida walitangaze onyo. Walikataa pia ujumbe wa malaika wa pili.
wakapewa watu wa kawaida wakalibeba lile onyo. Kwa hiyo anasema ujumbe wa marejeo haujawekwa kwa mikononi mwa viongozi wa kidini. Hii mpaka sasa ina apply. Wako wachungaji ambao wamekataa nuru kutoka mbinguni. Jukwaa lililo imara, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Jukwaa lililojengwa kwa ngazi tatu, jukwaa lenye ngazi tatu. Jukwaa lililojengwa na Mungu mwenyewe ndio msingi wa imani yetu. Ujumbe mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu ndio ujumbe unaoitwa ukweli wa sasa. Wachungaji wengi wameweka ukweli wa sasa pembeni. Kwa hiyo ujumbe wa marejeo haujawekwa kwao na hautaonekana kwao. Kwa nini? Wamekataa nuru kutoka mbinguni. Mchungaji yeyote anayefundisha, anayehubiri ujumbe wowote kinyume na ukweli wa sasa, ujumbe wa marejeo hautapatikana kwake. Labda arudi tena kwenye jukwaa lililo imara, arudi kwenye ujumbe huu wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini jiulize, wachungaji wangapi wana ukweli huu wa sasa? Ni wachache mno, na wengine hata wafahamiki. Wako wachungaji mashuhuri maarufu, wengine wanahubiri kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, lakini hakuna ukweli wa sasa. Ndio hao wanabeza ukweli wa sasa, wanabeza mada muhimu za ukweli wa sasa. Ujumbe wa marejeo hautawekwa kwao, haujawekwa kwao, na hivyo hawako nuruni, wako gizani. Kwa hiyo ujumbe huu wa marejeo ya Yesu utaupata kwa watu wa kawaida. Historia huwa inajirudia. Hata sasa viongozi wa kidini walio wengi hawana ujumbe huu, kwa sababu wamekataa ujumbe ule ambao umejengwa kwenye jukwaa lililo imara, ujumbe wa ngazi tatu. Kwa hiyo hawana ujumbe wa marejeo ya Yesu. Hawana ujumbe wa marejeo ya Yesu, kwa sababu ukweli wa sasa ndio umefungamanishwa na ujumbe wa marejeo ya Yesu, na lazima ufungamanishwe kwenye muda, kwenye wakati. Kwa kuwa wamekataa, wameacha huo ujumbe, hata ujumbe wa marejeo ya Yesu hawana. Wako gizani, wako gizani. Angalia sasa Yeremia 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hilo fungu unaliona kwenye screen yako hapo. Yeremia 23 fungu la kwanza mpaka la 4. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu: mmewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Hili ni onyo zito kwa wachungaji. Hebu tuangalie Yeremia 25 mstari wa 34 mpaka 36. Unaiona hiyo nukuu? Unaona hayo mafungu kwenye screen yako. Yeremia 25 34 mpaka 36. Imeandikwa: pigeni yowe enyi wachungaji, na kulia na kugaagaa katika majivu, enyi mlio hodari katika kundi, maana siku za kuuawa kwenu zimetimia kabisa, nami nitawavunja vipande vipande, na nanyi mtaanguka kama chombo cha anasa. Nao wachungaji watakuwa hawana njia ya kukimbia, wala walio hodari katika kundi hawataokoka. Sauti ya kilio cha wachungaji na sauti ya kupiga yowe kwao walio hodari katika kundi, kwa maana Bwana anayaharibu malisho yao. Hebu tuangalie kidogo kitabu cha Pambano Kuu, sura ya 41, ukiwa wa dunia, UPH 2024, ukurasa wa 539. Nachukua kitabu cha Pambano Kuu sasa ili tusome. 539. Neno la unabii linasema: mchungaji ambaye aliuza ukweli ili kupata ukubali wa watu, sasa anaona mwenendo na athari ya mafundisho yake. Inaonekana wazi kuwa jicho linalojua mambo yote lilikuwa likimfuatilia aliposimama kibwetani, alipotembea mitaani, alipojichanganya na watu katika mazingira mbalimbali ya maisha. Kila mwemko wa roho,
Kila mstari ulioandikwa, kila neno lililotamkwa, kila tendo lililowafanya kutulia katika maficho ya uongo, alikuwa akitawanya mbegu, na sasa katika roho maskini zilizopotea zinazomzunguka anaona mavuno. Habari mbaya ni hii. Haiwezekani mchungaji ukawapoteza watu alafu wewe uende mbinguni. Haiwezekani, utapotea pamoja nao. Bwana anasema, kwa maana wameiponya jeraha ya binti ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Kwa kuwa ninyi mmemuhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumuhuzunisha, na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya, hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya na kuhifadhiwa. Yeremia 8:11, Ezekiel 13:22. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo. Pigeni yowe enyi wachungaji, na kulia na kugagaa katika majivu, enyi mlio hodari katika kundi, maana siku za kuuawa kwenu zimetimia kabisa. Nao wachungaji watakuwa hawana njia ya kukimbia, wala walio hodari katika kundi hawataokoka. Yeremia 23 fungu la kwanza, fungu la pili. Yeremia 25, 34 na 35. Ni yale mafungu tuliyosoma, nabii ameyarudia. Sasa unaweza ukakimbilia hivi kusema hivi, inawahusu wachungaji wa madhehebu mengine, sio wachungaji wa Kisabato wote, kwa sababu hata wachungaji wa Kisabato, ujumbe wa onyo ambao walitakiwa wautoe kwa Waadventista, wawalishe kondoo za Mungu, wawafundishe kondoo za Mungu, ni ujumbe ambao ni ukweli wa sasa. Ujumbe mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300, malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu, jukwaa lililo imara, jukwaa lenye ngazi 3. Hapo ndipo msingi wa imani yetu. Huo ndio ujumbe ambao ni chakula ambacho sasa tunatakiwa tuwalishe watu wa Mungu. Swali, je, tunawalisha ukweli wa sasa? Kwenye makambi wewe mchungaji umewafundisha ukweli wa sasa? Kwenye juma la maombi unaloendelea nalo ama uliolifanya mwaka huu, umewalisha watu ukweli wa sasa? Siku za Sabato unapohubiri, umewalisha watu ukweli wa sasa? Unawalisha nini? Wewe ni miongoni mwa hili kundi linalotajwa hapa. Wachungaji, pigeni yowe na kuomboleza, siku za kuuawa kwenu zimekaribia kabisa. Siku za kuuawa kwenu zimekaribia kabisa. Mungu hatavumilia. Haiwezekani Mungu atume maonyo kutoka mbinguni yapuuzwe hivi hivi tu, alafu Mungu akanyamaza kimya. Sio huyu Mungu ninayemfahamu. Haiwezekani tukapuuza haya maonyo. Tunaweka pembeni ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Tunawalisha watu vitu ambavyo sio ukweli wa sasa, sio chakula cha sasa kilichokusudiwa. Alafu unasema eti inawahusu wachungaji wengine, na wewe ni miongoni mwao. Ewe mchungaji, rudi kwenye jukwaa lililo imara haraka. Rudi kwenye jukwaa lenye ngazi 3. Rudi kwenye ukweli wa sasa. Nje ya hapo, kuuawa kwako kumekaribia. Swali linaulizwa, je, walinzi wanaandaliwaje? Walinzi, yani wachungaji sasa, wanaandaliwaje? Walinzi ama wachungaji wanaandaliwaje? Ili tuweze kulijibu swali hili vizuri, tuangalie kwanza katika Biblia. Viongozi wa kidini, manabii walikuwa wanaandaliwaje? Kwenye zile shule za manabii. Shule za manabii ilianzishwa na nabii Samueli. Sasa je, walikuwa wanaandaliwaje watu ili kuja kuwa walishaji wa watu, kuja kuwa walinzi katika Sayuni, kuja kuwa viongozi wa kidini? Ilipaswa wapite kwenye shule za manabii. Hizi shule za manabii ndio tuseme kama ndo shule zetu ama vyuo vya kitheolojia leo. Walinzi walikuwa wanaandaliwaje? Tusome kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya 2 sura ya 58, inasema shule za manabii, ukurasa wa 248. Narudisha kitabu cha Pambano Kuu, nichukue sasa kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya 2. Hii hapa ni UPH, Ufunuo Publishing House. Kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya 2, ukurasa wa 248. UPH 248. Nini walichokuwa wanapaswa kujifunza kwenye shule za manabii ama kwenye vyuo vya kitheolojia kwa wakati ule? Walikuwa wanapaswa kujifunza nini? Ili sasa tuje tuangalie na huku kwetu leo, tuone hawa walinzi wanaandaliwaje. Alafu ndipo tuelewe tatizo limeanzia wapi. Ndipo tumuelewe adui yetu ni nani, sababu ni nani. Kwa nini ujumbe ambao ni ukweli wa sasa umeadimika leo?
Shetani alianza kuuiba ujumbe huu miaka mingi sana. Nasema hivi ukurasa 248, mada kuu za kujifunza katika shule hizi, yani shule za manabii, zilikuwa ni sheria ya Mungu na maelekezo aliyopewa Musa. Maelekezo aliyopewa Musa ni yapi? Patakatifu. Patakatifu na mpango wa ukombozi. Ile hema ndio ilikuwa sehemu ya mada kuu za kujifunza katika shule za manabii. Historia takatifu, muziki mtakatifu na ushairi. Namna ya ufundishaji ni tofauti kabisa na jinsi ilivyo katika shule za theolojia za leo, ambapo wanafunzi wanahitimu wakiwa na upungufu wa maarifa halisi ya kumjua Mungu kuliko walipokuwa wanaingia. Yaani vyuo vyetu vya kitheolojia leo vina upungufu mkubwa. Sio maneno yangu, nabii ameandika, mpaka leo yana apply. Shule zetu za kitheolojia, iwe University of Arusha, iwe ni Bugema, iwe ni Andrews University, iwe ni Newbold kule Uingereza, iwe ni Kenya, iwe wapi, popote pale, shule zetu za kitheolojia zina mapungufu. Namna ya ufundishaji katika shule za manabii ilikuwa ni tofauti kabisa na jinsi ilivyo katika shule za kitheolojia za leo, ambapo wanafunzi wanahitimu wakiwa na upungufu wa maarifa halisi ya kumjua Mungu kuliko walivyokuwa wanaingia. Nabii kuna nukuu anasema, iko kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Nabii anasema shetani akitaka kuondoa maarifa ya Mungu aliwafanya watu wasiliangalie hekalu. Shetani ili aondoe maarifa ya Mungu anawafanya watu wasiliangalie hekalu lake. Kwa hiyo kwenye shule zetu za kitheolojia ukweli wa sasa haupo. Kwa shetani najua wanaandaliwa watu wakiwa hawana ujumbe, na wanaenda kuwalisha watu wakiwalisha kile ambacho hakikusudiwa. Kwa hiyo ukweli wa sasa haupo kwenye vyuo vya kitheolojia. Wafundishaji wengi, maprofesa wa kitheolojia wamejaza mantiki na filosofi na mitazamo ya wasomi wa dunia hii. Jiulize hata wewe kwenye chuo cha Bugema unakosoma au University of Arusha, unaona kwa kiwango gani hata vitabu vya Ellen G. White vinavyothaminiwa? Si wako mpaka maprofesa wanapinga roho ya unabii? Si wako mpaka maprofesa wengine wanasema mbinguni hakuna sehemu mbili, hakuna patakatifu na patakatifu, maana kila sehemu ni patakatifu? Hizo ni hoja za wasomi ambao wanatufundisha kwenye vyuo vya kitheolojia. Wako wengine wanafundisha vibaya habari ya kuhesabiwa haki bure kwa imani. Shetani anajua wapi pa kuharibu. Pale ambako wanapikwa wachungaji ndiko shetani amepenetrate kule. Kuna doctrinal infiltration. Ameingiza watu wake. Kwa hiyo wachungaji wanatoka kule kiwa na mapungufu, hawana ukweli wa sasa, wamebaki na kiburi na majivuno ya elimu. Mimi nimesoma University of Arusha, mimi nimesoma Bugema, nina degree, nina masters, osi na nini, unajua katika Kigiriki, unajua katika Kiebrania. So what? Itusaidie nini? Tunataka ukweli wa sasa. Enyi wachungaji, kabla ya kuangamia kwenu na kujafika, maana siku za kuangamia kwenu, kuuawa kwenu kumekaribia, rudini basi kwenye jukwaa lililo imara, ukweli wa sasa. Nabii anaendelea kusema, katika shule zile za zamani kusudi kula mafundisho yote lilikuwa ni kujifunza mapenzi ya Mungu na wajibu wa mwanadamu kwake. Kwa tunaona mpaka kwenye shule za manabii walikuwa wanajifunza habari ya hema takatifu, mziki mtakatifu, wanajifunza mada muhimu, lakini sivyo kwenye shule zetu za manabii. Tuangalie tena, tujifunze kwa Yohana Mbatizaji. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya kwanza, sura ya 10, sauti nyikani, ukurasa wa 77 na 78. Narudisha hii kitabu, ninachukua kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Ukurasa wa 77 na 78. Wakati Yohana Mbatizaji anazaliwa, shetani alikuwa ameshaingia kwenye shule za manabii na kuzichakachua. Alishaingiza doctrinal infiltration kwenye shule za manabii wakati ule. Hapo tunapata historia namna ambavyo hata sasa anafanya. Historia huwa inajirudia. Sasa angalia, wakati wa Yohana Mbatizaji, wakati hata shule za manabii zilikuwa zimeshavamiwa na shetani, vyuo vya kitheolojia kwa wakati ule vilikuwa vimevamiwa na shetani, Mungu alifanya nini ili huyu aliyetumwa kuandaa njia kwa ajili ya marejeo ya Bwana kuja kwa Yesu mara ya kwanza aandaliweje?
ukurasa wa 77, Tumaini la Vizazi Vyote. Hii kitabu cha UPH. UPH. Katika mpangilio wa kawaida wa mambo, kijana wa Zakaria, yani Yohana huyo Mbatizaji, angeelimishwa katika ukuhani, maana baba yake alikuwa ni kuhani. Lakini mafunzo ya shule za marabi, zile shule za manabii, shule za marabi, yasingemfaa katika kazi yake. Kwa nini? Mungu hakumpeleka kwa walimu wa theolojia ili ajifunze kuyafasiri maandiko. Mungu alimpeleka jangwani ili apate kujifunza juu ya viumbe na kazi ya Mungu ya uumbaji. Yohana Mbatizaji hakwenda kwenye shule za manabii. Yesu naye alipozaliwa hakwenda kwenye shule za manabii. Mungu alihakikisha kwanza Yohana Mbatizaji anazaliwa na wazazi walio makini wa kiroho. Alianza kufundishwa na wazazi wake kwanza. Pili, akafundishwa na Roho Mtakatifu nyikani. Mwangalia Yesu, anazaliwa kwenye familia ya watu wa kiroho. Mama yake akasimama miongoni mwa kina mama mashujaa, miongoni mwao ni mama yake Yesu, akamfundisha na hatimaye akaendelea kujifunza nje ya mfumo wa vyuo vya kitheolojia kwa wakati ule. Shule za manabii hakwenda. Yohana Mbatizaji hakwenda. Yesu hakwenda. Kwa nini? Tayari shetani alikuwa ameshavamia vile vyuo ili aje kubadilisha theolojia ya wale Wayahudi na hatimaye mpango wa Mungu wa ukombozi ukataliwe, na alifanikiwa. Viongozi wa kidini walimkataa Yesu, walipigwa upofu kwa sababu shetani alijua wapi pa kuvamia. Alianza kwa njia ya elimu. Alipita kwenye elimu ili waandaliwe watu wasiofaa kuwa walinzi waaminifu. Na Mungu aliona hilo. Yohana Mbatizaji hakwenda kwenye hizo shule. Yesu hakwenda kwenye hizo shule. Mitume wa Yesu hawakwenda kwenye hizo shule. Walifunzwa na Yesu mwenyewe. Na hatimaye wakajazwa mvua ya vuli siku ya Pentekoste, nje ya mfumo wa dini ya Kiyahudi. Nataka niwaambie wachungaji wengi ambao wamekwisha haribiwa na elimu ya kitheolojia ambayo imeshachakachuliwa na yule adui. Hawa wachungaji ambao hawana ukweli wa sasa wataachwa pembeni. Mungu atainua watu wa kawaida, atawapa mafunzo ya ukweli wa sasa, na hao watachukua nafasi za wachungaji. Wataanza kuhubiri, wataanza kufundisha, na wamekwisha kuanza. Angalia maadui wakuu wa Protestant. Tunataka tuangalie sasa hapa sababu ya elimu yetu ya kitheolojia kuchakachuliwa. Kwa nini msingi wa imani yetu haupatikani kwenye vyuo vikuu vyetu? Kwa nini wachungaji wanatoka kule bila ujumbe wa ukweli wa sasa? Kwa nini maprofesa wengi wa kitheolojia hawana ukweli wa sasa? Maadui. Angalia kitabu cha Pambano Kuu, UPH 2024, sura ya 12, matengenezo ya Ufaransa. Tunasoma ukurasa 190 na 191. Naweka kitabu sasa, tunasoma kitabu cha Pambano Kuu. Leo ni kusoma kitabu baada ya kitabu. Sasa fuatana nami, kitabu cha Pambano Kuu. Hii ni UPH, Ufunuo Publishing House, ukurasa wa 190. Nabii anasema, katika ulimwengu wote wa Ukristo, Uprotestanti ulihatarishwa na maadui wa kutisha. Ushindi wa kwanza ulipita. Roma ilikusanya nguvu mpya ikitumaini kuangamiza Uprotestanti. Wakati huu shirika la Majesuiti liliundwa, shirika katili, fidhuli na lenye nguvu zaidi kuliko mashirika mengine yote ya kipapa. Lilipoundwa hilo shirika, kazi yao ilikuwa nini? Kuhakikisha wanaua Uprotestanti. Walifanyeje? Ukurasa 191, Pambano Kuu imeeleza. Pambano Kuu imeeleza. Kwa kofia mbalimbali, nani yao? Majesuiti walipenya na kufanya kazi katika ofisi za serikali, wakipanda vyeo hadi kuwa washauri wa wafalme, wakipanga sera za mataifa. Sera za mataifa zinapangwa na Majesuiti. Sera za serikali ya Marekani zinapangwa na Majesuiti. Huu inaitwa Project 2025 ambayo ni backup ya serikali ya Donald Trump, imeratibiwa na Majesuiti. Uanzishaji wa Umoja Mataifa, sera za Umoja Mataifa, hata hii habari maendeleo endelevu 2030 ni mipango ya Majesuiti. Ni World Order,
mipango ya Majesuiti. Umoja wa kidini duniani ni Majesuiti wanapanga. Walifanya kazi ya utumishi ili wawapeleleze mabwana wao. Walianzisha vyuo kwa ajili ya watoto wa kiume na wana wa malodi, na shule kwa ajili ya watu wa kawaida, na watoto wa wazazi wa Kiprotestanti walilazimishwa kushika kaida za kipapa. Jihadharini enyi Waadventista wa Sabato. Nikuulize wewe mzazi unanitazama, mtoto wako anasoma shule gani? Moja ya sera yao ni kuanzisha shule na vyuo. Anasoma shule gani? Anasoma chuo gani? Jihadhari. Sasa angalia hiki. Kuna kitabu kinaitwa Upinzani Haujaisha. Kinachapwa na Kibidula, na ni toleo la 2024. Nataka nisome ukurasa wa 11. Upinzani Haujaisha. Ninacho hicho kitabu. Hiki hapa. Hiki kitabu kinapatikana hata kwa wainjilisti wa vitabu. Upinzani Haujaisha. Hiki sio cha Ufunuo, lakini ni Kibidula. Tunatambua Kibidula ni publishing yetu wa Adventista wa Sabato. Publishing house yetu kabisa. Hiki Upinzani Haujaisha. Sasa nasoma ukurasa wa 11. Anaeleza hapa habari ya Majesuiti na inakubaliana kabisa na kile ambacho Pambano Kuu ukurasa 191 inasema. Kichwa cha habari kinasema kamwe Rumi haibadiliki. Je, inakushangaza kwamba Waprotestanti sasa wananyoosha mkono wao kuelekea Rumi na wanafanya kazi pamoja na Rumi? Ni dhahiri kwamba Waprotestanti wamesahau jinsi Rumi ilivyowatesa wale wa imani zingine, kama ilivyokuwa katika wakati wa Luther. Kama ambavyo tumeona, wapo wengi waliofungwa gerezani, walioteswa na kutendewa unyama kwa sababu ya imani yao. Kwa hiyo, ikiwa hatujui historia yetu na Biblia yetu, hatutajua kitakachotokea katika wakati ujao. Historia yetu na Biblia yetu, Waadventista wa Sabato, inatuleta kwenye jukwaa lilo imara. Jukwaa lenye ngazi 3. Ukweli wa sasa, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, ukiwa umepatikana ndani ya patakatifu katika uhusiano na 2300. Tusipoujua huo, hatutaelewa tunaelekea wapi. Na hiyo ndio kazi ya Majesuiti, kuhakikisha Waadventista wa Sabato wanaweka pembeni jukwaa, wanashuka kwenye ile jukwaa, wanaweka pembeni ukweli wa sasa. Na hapo watakuwa wamefanikiwa kuua Uprotestanti. Maana Waprotestanti wa kweli ni Waadventista wa Sabato. Ujumbe huu wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu ni tishio kwa Rumi, ni tishio kwa upapa, ni tishio kwa shetani. Kwa lazima ujumbe huu uwekwe kando. Wanatumia mbinu gani? Elimu. Wanafanya infiltration, doctrinal infiltration, na hatimaye wamefanikiwa sana. Ujumbe huu haupo leo kwa wachungaji walio wengi, haupo kanisani. Ni Jesuit infiltration hii inafanya kazi. Naendelea kusema, Rumi haibadiliki kamwe na historia hujirudia. Kanisa Katoliki limejivika tu mavazi ya Ukristo. Mfumo huu leo ni mbwa mwitu katika vazi la kondoo. Hutenda kazi kwa kutumia papa mweupe na papa mweusi. Papa mweupe huvutia umati wa watu kwa ufahari na utajiri wake wote, wakati ambapo papa mwingine, yani papa mweusi, kiongozi wa Majesuiti, hutenda kazi kwa siri gizani. Majesuiti ndio askari wa Rumi waliofunzwa kwa siri. Kulingana na kiapo cha Jesuiti, wataanzisha vita ili kuangusha serikali na hivyo kufanya utawala ukubaliane na wao. Wanahimizwa kujipenyeza katika madhehebu mengine na kuwa Mlutheri miongoni mwa Walutheri, Mbaptisti miongoni mwa Wabaptisti, Mpentekoste miongoni mwa Wapentekoste, Mwadventista miongoni mwa Waadventista. Kupitia elimu wanaweza kujipatia nyadhifa, na kupitia nyadhifa hizi wanaweza kushawishi kwamba dhehebu hilo lishiriki katika harakati za umoja wa makanisa.
Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu ni ujumbe ambao haiwezekani kanisa la Wasabato likakompromise na dhehebu lolote na dini lolote. Haiwezekani kanisa la Sabato likaonekana kana kwamba ni miongoni mwa umoja fulani wa makanisa. Haiwezekani. Lazima tutazamwe tofauti. Ukiona tunatazamwa vizuri, ukiona tunapongezwa, ukiona tunaonekana kama vile ni marafiki, katika madhehebu mengine tunaonekana kama vile tuko kitu kimoja, ujue kabisa Waadventista wa Sabato tumekubali kushusha chini viwango vya ujumbe wetu ili tufanane na ulimwengu. Soma Pambano Kuu sura ya 2 na sura ya 3, uone mbinu ya shetani aliyotumia ya kuingia ndani ya kanisa la Kristo ili kuleta upagani, na matokeo yake ndio upapa ulipoibukia. Hicho ndicho kinachoendelea. Kuna Jesuit infiltration. Anachokisema huyu ni sahihi, kinakubaliana na Pambano Kuu ukurasa 190, 191. Uprotestant umehatarishwa na maadui wa kutisha, majesuiti. Hilo liko wazi, linafahamika. Ndio ambao wanapambana Waadventista wa Sabato waweke kando jukwaa hili, washuke kutoka kwenye jukwaa lililo imara, jukwaa lenye ngazi 3. Ukweli wa sasa, vita kubwa, kiini cha Pambano Kuu ni patakatifu katika uhusiano na 2300. Ndani yake tunapata ujumbe malaika wa kwanza, ujumbe malaika wa pili, ujumbe malaika wa 3, na wamepenya mpaka kwenye vyuo vyetu, wanasoma theolojia yetu, wanaingia, wanakuwa wachungaji, wanachaguliwa mpaka kuwa viongozi, na wengine wanaenda mpaka ngazi za juu. Hebu fikiria, ikiwa viongozi wanapatikana sio kwa maelekezo ya Mungu, sio kwamba watu wamefunga na kuomba Mungu ajichagulie viongozi, ni kwa sababu ya kupiga kampeni, kwa sababu ya uchawa, kwa sababu ya kupendeleana, unafikiri hiyo haimpi nafasi shetani kuingiza watu wake? Alafu huku Mwadventista yeye anamwamini yeyote kwa sababu ni mchungaji, kwa sababu anasema amesoma theolojia, amesoma biblical languages, amesoma systematic theology, kwa sababu anasema anaitwa doctor fulani, anaitwa professor fulani, ndio tunamwamini huyo. Una uhakika ni salama? Kitabu cha Yuda 1:4 inasemaje? Wako wajiingizao kwa siri. Wagalatia 2:4 nasemaje? Wako walioingizwa kwa siri ili kutupeleleza uhuru wetu. Biblia inakubaliana na roho ya unabii na huyu mtu ya kwamba wako maadui wa Uprotestanti. Hao ndio sababu kwa nini kanisa la Waadventista wa Sabato halina ukweli wa sasa leo. Ndio sababu kwa nini wachungaji wengi hawana huo ujumbe. Wamepenya mpaka kwenye vyuo vyetu, inaitwa doctrinal infiltration. Wameingia kwenye vyuo vyetu, na wengine wanaitwa wachungaji, wanaitwa maprofesa, wanafundisha kwenye vyuo vyetu. Hatuwajui, wanatenda kazi kwa siri mno. Wanatoka wachungaji vioni, shule zetu za kithiolojia zikiwa zimeshaharibika kabisa, hawana ukweli wa sasa. Ndio hao sasa wachungaji wa mitaa, ndio wachungaji wa makanisa, ndio wahubiri kwenye makambi, ndio wanahubiri kwenye majuma ya uamsho, ndio hao wakiingia kwenye uongozi ndio wanapanga mipango ya kutuletea huku. Ndio unakuta lesoni zinazokuja hazina ukweli wa sasa. Majuma ya maombi sio ukweli wa sasa. Program zimejaa mwaka mzima, Januari mpaka Disemba, lakini hakuna ukweli wa sasa. Kanisa linaonekana liko busy, linafanya kazi, lakini hakuna ukweli wa sasa. Shetani ameiba ukweli wetu, ameiba ujumbe wetu. Turudi kwenye ukweli wa sasa. Tukikataa onyo hili, Mungu atatuacha gizani, atawaacha wachungaji wanaokataa, anawaacha viongozi wanaokataa, na hatimaye atasimama na watu wa kawaida. Atasimama na watu wa kawaida. Hii ndio sababu sasa kwa nini katika kitabu cha Pambano Kuu UPH 2024 sura ya 37 maandiko ni kinga. Nasoma ukurasa 490, 491, 492 na 493. Kwa nini Mungu anatupa onyo la kufanya maandiko kuwa kinga na sio wasomi wa kitheolojia? Kwa sababu nabii alifunuliwa ya kwamba kutakuwa na doctrinal infiltration. Maadui ya shetani wapo ndani ya kanisa. Mungu anatupa onyo. Pambano Kuu. Narudisha kitabu sasa, nachukua kitabu cha Pambano Kuu. Somo hili leo ni kusoma kitabu baada ya kitabu. Vyote ninavyosoma hapa ni vitabu vyetu, tunavifahamu, sisemi ya kwangu. Pambano Kuu ukurasa 490, hiyo ni sura ya 37. Nabii anasema, lakini Mungu atakuwa na watu duniani watakaodumisha Biblia na Biblia pekee kama kiwango cha mafundisho yote ya msingi wa matengenezo yote, maoni ya wasomi, mahitimisho ya science, imani na maamuzi ya mabaraza ya makanisa yakiwa mengi
na yanayohitilafiana kama makanisa yenyewe yanayowakilisha yalivyo, sauti ya walio wengi, hakuna moja wala yote yanayopaswa kuchukuliwa kama ushahidi unaounga mkono au unaopinga wazo lolote au kanuni yoyote, wazo lolote la imani ya kidini. Kabla ya kukubali fundisho lolote au kanuni yoyote, inatupasa kudai tamko la wazi la hivi ndivyo asemavyo Bwana, kuunga mkono fundisho hilo au kanuni hiyo. Sikia sasa hapa shetani mbinu yake inafunuliwa. Shetani anajitahidi daima kuvuta usikivu uelekezwe kwa watu badala ya kuelekezwa kwa neno la Mungu. Anawaongoza watu wawatazame maaskofu, wachungaji, maprofesa wa theolojia kama viongozi wao badala ya kuchunguza maandiko ili wajifunze wajibu wao wenyewe moja kwa moja. Ndipo kwa kutawala na kuongoza akili za hawa viongozi anaweza kutawala watu wengi kulingana na matakwa yake mwenyewe. Kwa shetani anaweza kutawala akili ya kiongozi wako wa kanisa, anaweza kutawala akili ya askofu wako, anaweza kutawala akili ya mchungaji wako, anaweza kutawala akili ya profesa wa theolojia. Ndio nabii amesema anaweza kutawala. Kwa nini uamini tu neno la kiongozi badala ya kuchunguza wewe mwenyewe? Kwa nini tu uamini? Kurasa 492. Licha ya Biblia kujaa maonyo dhidi ya walimu wa uongo, watu wengi wako tayari kusalimisha amana ya roho zao kwa viongozi wa kanisa. Wapo watu maelfu leo wanaodai kuwa wafuasi wa dini wasioweza kutoa sababu ya imani yao zaidi ya kusema tu kuwa wao wamefundishwa hivyo na viongozi wa dini. Swali, wewe Mwadventista msabato, unafahamu ukweli wa sasa ni nini? Unafahamu msingi wa imani yetu? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu haujafundishwa hivyo. Wewe umefundishwa hicho ambacho wamekufundisha. Kwa umekuwa programmed bila kufundishwa ukweli, na hicho ndicho shetani anachokifanya. Tumebaki tu tunajigamba sisi ni kanisa la kweli la Mungu. Kanisa la kweli la Mungu ni kwa sababu ya ujumbe wetu, ndio unaotufanya tuwe unique katika ulimwengu, tuwe watu wa pekee. Kama ujumbe tumeuacha, tunakoma kuwa watu wa pekee, tunakuwa ni kama watu wengine tu wa kawaida. Wanapita bila kuyaona mafundisho ya Mwokozi na wanaweka imani yao isiyo na swali kwa maneno ya wachungaji wao. Lakini je, wachungaji hawakosei? Tunawezaje kuweka amana roho zetu kwa uongozi wao bila kujua kwa njia ya neno la Mungu kuwa ni wabeba nuru? Mungu tusaidie. Kurasa 493. Ni wajibu wetu wa kwanza na wa juu kabisa kwa kila mtu mwenye akili kujifunza kutoka katika maandiko kile ambacho ni ukweli, na halafu kutembea katika nuru na kuwatia moyo wengine wafuate mfano wake. Inatupasa siku kwa siku kujifunza Biblia kwa bidii, tukipima kila wazo kwa kulinganisha andiko kwa andiko. Kwa msaada wa Mungu inatupasa kujenga maoni yetu kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa kuwa itatupasa kujibu wenyewe mbele ya Mungu. Pambano Kuu sura ya 37, maandiko ni kinga, inatuonya dhidi ya kuweka imani kwa wachungaji na maprofesa wa theolojia na maaskofu. Tuchunguze neno la Mungu sisi wenyewe, tusome sisi wenyewe. Swali linaulizwa sasa, nani watachukua nafasi za wachungaji ikiwa wachungaji hawana ukweli wa sasa? Nani watachukua nafasi za wachungaji? Sura ya 17, Pambano Kuu, wajumbe wa asubuhi, UPH 2023, ukurasa 258. Watu waaminifu. Hiyo unaiona kwenye screen yako. Hiyo nukuu unaiona kwenye screen yako hapa. Watu waaminifu ambao walitii misukumo ya Roho wa Mungu na mafundisho ya neno lake walipaswa kutangaza onyo hili kwa ulimwengu. Watu hawa ni wale waliosikia neno la unabii lililo imara zaidi, sio wanatheolojia wasomi ambao walikuwa na ufahamu huu wa ukweli na ambao walijihusisha katika utangazaji wake. Ikiwa watu hao wangekuwa walinzi waaminifu na wenye kukesha wakiyachunguza maandiko kwa bidii kubwa na maombi mengi, wangeweza kujua wakati wa usiku unabii ungeweza kuwafunulia matukio yanayokuja karibuni. Lakini hawakufanya hivyo, na ujumbe ulitolewa na watu walio wa kawaida kabisa. Kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, sio wasomi wa kitheolojia,
waliobeba ujumbe walikuwa watu wa kawaida kabisa, waliachwa wachungaji na viongozi wa kidini. Ujumbe wa malaika wa pili vivyo hivyo, huku mwishoni kwenye ujumbe wa malaika wa tatu, wachungaji wengi wa Kiadventista wataachwa na Mungu na hawatatumiwa na Mungu, kwa sababu watakuwa wako gizani. Wao sio miongoni mwa wale wanaoambiwa basi ninyi ndugu hammo gizani, hata ile siku wapate kama mwivi. Wapo gizani, na sababu ni kuukataa ukweli wa sasa, ni kushuka kwenye jukwaa lenye ngazi tatu, jukwaa lililo imara, ukweli wa sasa. Hiyo ndio sababu Mungu atawaacha wasomi wengi wa kitheolojia. Kwa tusiona viburi vya elimu. Elimu ya kitheolojia bila Roho Mtakatifu ni bure kabisa. Mimi vitu vingi nimejifunza nje ya chuo cha theolojia. Sijafundishwa kwenye chuo cha theolojia, japo nimesoma kwenye chuo cha theolojia. Nilipogundua ya kwamba hoja ya msingi ni kumtafuta Roho Mtakatifu anifundishe, mimi nikamchukua Ellen G. White kuwa ndio profesa wangu wa theolojia. Kwa nini? Kwa sababu amevuviwa. Nikaweka kando wasomi wote wa theolojia, maana kila nikisoma vitabu vyao naona kuna vitu wanachanganya, wanadanganya, wanaweka mawazo na falsafa za binadamu. Nikasema watanipotezea muda, watanichosha. Mimi nang'ang'ana na roho ya unabii na Biblia, nang'ang'ana na maombi, namuuliza Mungu anifunulie mwenyewe. Kwa mimi nimekubali kuwa mwanafunzi katika shule ya Roho Mtakatifu. Wewe kubali kuwa mwanafunzi katika shule ya Roho Mtakatifu. Achana na kiburi cha elimu ya kitheolojia. Huko mambo yameharibika kabisa. Manuscript release gombo la 15 kurasa 312. Walinzi, unaiona nukuu kwenye skrini yako. Atainua wanaume na wanawake kutoka miongoni mwa watu wa kawaida ili kuifanya kazi yake, kama wakati ule wa zamani alipowaita wavuvi kuwa wanafunzi wake. Hivi karibuni kutakuwa na uamsho ambao utawashangaza wengi. Wale wasiotambua umuhimu wa kile ambacho hakina budi kufanywa watapitwa na kuachwa kushirikishwa na wajumbe wa mbinguni. Watatenda kazi pamoja na wale waitwao watu wa kawaida, wakiwafanya wafae kuupokea ukweli katika sehemu nyingi, kuupeleka ukweli katika sehemu nyingi. Kwa hiyo wale watakaokuwa na viburi, wasiojinyenyekeza na bado watapambana na ujumbe huu wa onyo, wataachwa. Mungu sasa anatafuta wanaume na wanawake, watu wa kawaida, ili awajaze maarifa ya kimbingu, awafundishe ukweli wa sasa, awajaze Roho wake Mtakatifu, ndio watakaohubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu, na sio mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Shavamiwa na adui. Shavamiwa na adui. Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 20, mwamko mkuu wa kidini, ukurasa 308. Watu wanyenyekevu na waaminifu kabisa katika makanisa ndio ambao mara nyingi walikuwa wa kwanza kupokea ujumbe. Watu wanyenyekevu. Nukuu hiyo unaiona kwenye screen yako. Watu wanyenyekevu na waaminifu kabisa katika makanisa ndio ambao mara nyingi walikuwa wa kwanza kupokea ujumbe. Kwa hiyo usiwatazame wachungaji. Inawezekana wewe ndio una ujumbe wa ukweli wa sasa, mchungaji wako yuko gizani, hajui. Wewe ndio unataka umfundishe mchungaji wako, ila amejipa cheo cha yeye kuwa mfundishaji, wakati haja qualify katika shule ya Roho Mtakatifu kuwa mfundishaji wa neno, kwa sababu hana chakula cha kuwalisha watu. Na popote pale ambapo watu hawatatawaliwa na mvuto wa viongozi wa makanisa, popote pale ambapo watu waliweza kuchunguza maandiko wenyewe, fundisho la marejeo lilihitaji tu kulinganishwa na maandiko kulipatia mamlaka ya kiungu. Ujumbe wa miaka 6000 ambao umefungamanishwa kwenye ujumbe huu wa patakatifu na mpango wa ukombozi umefungwa katika wakati wa miaka 6000. Ukitaka kuhakikisha, usiende kuuliza kwa wachungaji, wengi hawana ujumbe huu, watakuchanganya. Na wengine mnaona kabisa wanakosoa, wanafundisha kwenye makambi, wanapinga ujumbe huu. Atakusaidia nini? Wewe fanya hivi. Yuko mwalimu wa kimbingu, Roho Mtakatifu. Nenda, piga magoti, funga na kuomba, muulize Mungu, mwambie, Baba, ninataka unifundishe wewe, ukweli huu ukoje? Ni wako ama sio wangu? Mungu akikwambia sio wake, achana nao. Mungu akikwambia huu ukweli ni wake, ubebe kama hazina iliyositirika. Tunaishi katika kipindi cha hatari sana hiki. Nini maana ya unyenyekevu? Desire of Ages 535 paragrafu ya 3. Mashaka na kutokuamini si unyenyekevu. Imani ya dhati katika neno la Kristo ndio unyenyekevu wa kweli, kujisalimisha kwa kweli. Kwa hiyo wale wanakuwa na imani ya dhati katika neno la Mungu ndio wanaitwa wanyenyekevu wa kweli, na wanaojisalimisha katika ukweli ndio wanaitwa watu wa kawaida watakaotumiwa na Mungu kwa kazi. Ilikuwa hivyo wakati ujio Yesu mara ya kwanza,
ikawa hivyo katika zama za kati wakati wa William Miller, na itakuwa hivyo huku mwishoni. Wasomi wa kitheolojia wengi wataachwa. Kwa nini? Hawana ukweli wa sasa. Kwa nini? Wamejaa viburi. Kwa nini? Sio wanyenyekevu, hawataki kujisalimisha kwa ukweli, wanabaki tu na majivuno na kiburi cha elimu na usomi, kana kwamba basi wanajua kila kitu. Kumbe walitakiwa wanyenyekee kwenye shule ya Roho Mtakatifu. Hata hivyo, elimu walioipata yenyewe imeshachakachuliwa, doctrine infiltration, mafundisho yani wameondolewa kwenye ukweli wa sasa, wamebaki na maarifa tu ya kitheolojia, lakini kwa kweli hakuna maarifa ya ukweli wa sasa. Kwa hiyo mtazame Yesu. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, kurasa 729. Watu wale watafutao nuru kwa bidii na kupokea kwa furaha kila mwale wa mwangaza wa mbingu kutoka katika neno lake takatifu, kwao hao ndio nuru itatolewa, na kupitia kwa watu hawa ndio Mungu ataifunua ile nuru na uwezo ambao vitauangaza ulimwengu mzima kwa utukufu wake. Hao ndio watakaotumiwa kuhubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu. Na watu wa namna hiyo, wanyenyekevu wa namna hii, ndio watakaofunuliwa, wataelewa mpaka ujio wa Yesu umekaribia kwa namna gani. Wanaopinga ujumbe miaka 6000, chunguza maisha yao, sio wa kiroho, wapenda siasa, wapenda vyeo na madaraka, wanaopenda ulimwengu, na wakati fulani hata ibada binafsi hawana ushirika binafsi na Yesu. Kwa hiyo wako gizani. Wengi wa wachungaji, wengi wa washiriki hawajui. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa kuliamsha kanisa la Mungu, wachungaji, viongozi, washiriki, wainjilisti, tuamke, turudi kwenye jukwaa lililo imara. Tulishuka kwenye jukwaa, tupande tena jukwaa la ngazi 3. Ujumbe wa sasa, ukweli wa sasa ni nini? Ukweli wa sasa mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu ndio unaitwa ukweli wa sasa. Ndicho chakula cha sasa. Tuwalishe watu ukweli wa sasa. Atakaye ukataa ujumbe huu ataachwa gizani. Atakaye ufundisha atatembea na Mungu. Atakaye ukana ujumbe huu, Mungu naye atamkana. Mungu yuko so serious kwa watu wake, ili watu wake waamshwe. Mungu anataka kuimaliza kazi, kufunga historia ya ulimwengu huu. Hana mchezo. Anataka watu wanyenyekevu walio tayari kufundishwa katika shule ya kimungu, wafundishwe na mwalimu wa kimungu, Roho Mtakatifu, watembee na malaika watakatifu. Mungu anatafuta watu kama hao. Kwa nini usiwe wewe na nisiwe mimi? Turudi basi kwa imeandikwa. Roho ya unabii na Biblia vinasemaje? Haya yote niliyoyasema, kama itaonekana ni makosa, nipimwe kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii, niambiwe kosa langu ni nini. Mchungaji Mangosongo hawezi kuwa muasi kwa sababu wachungaji wanasema ameasi, kwa sababu viongozi wa kanisa wanasema ameasi, kwa sababu wasomi wa theolojia wanasema ameasi, kwa sababu washirika wanasema ameasi. Nitakuwa muasi ikiwa ninasema kinyume na Biblia na roho ya unabii. Nihukumiwe kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii. Lakini kama ninasema sawa sawa, nimetumwa na Mungu na huo ni ujumbe wa Mungu. Nimemaliza sehemu yangu. Mwenye uchaguzi ni wewe. Mwenye hatima ya maisha yako ni wewe. Mungu atusaidie tuchague vizuri. Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Amin. Kabla tujahitimisha, basi tuombe. Baba mwema, pambano kuu limepamba moto. Vita ni vikali. Lakini cha kushangaza, askari wako tumelala vitani. Tumeshusha silaha chini. Tusamehe. Kamanda umetangulia, tuamshe tena ili tusonge mbele na mapambano. Tuinyanyue bendera ya ujumbe wa malaika watatu. Jumbe huu tutakase, dhambi ikome katika maisha yetu, utufanye kufaa kwa onyo la mwisho kwa ulimwengu, tunapoandaa ulimwengu na kujiandaa kwa uzima wa milele. Neema yako yatosha. Tubariki sote kwa jina la Yesu. Amin.